Wewe ulikuwa unafanyia bado social media? Bado mimi ndio naiko Samsung Wire, natumia picha ya NASA hiyo. Ah, Samsung Wire. Kwa Facebook. Oh, nimekumbuka. Sasa ulikuwa unataka tufanye alai aje? Alai mimi ile kitu nilikuwa nataka kufanya, hiyo mtu kazi yake alai, unanipatie kazi. Mimi najua yeye ni mtu wa kuchukua pesa, kama mtu hajapatia yeye pesa na ikamu. Hata rent saa hii najua ana anatafuta rent. Oh, mwisho alich. School drop out. Ah. Iko to easy, we have so many tosses ya kunyamazisa yeye. Naenda. Ah, hey Samson. Hii kazi unaweza kufanya vizuri. So utanicharge pesa ngapi? Unajua? Mm. Unajua wewe ni mtu, yangu. Mm. Wewe hata tukifanya media conference kwa Kidera hapo ulikuwa unajenga vizuri. Eh. So ni wewe ndio utasema sasa unataka utufanye for how long? Sasa me, I take charge of your social media. Anybody who is publishing any negative thing, I know how to counter, vile I was doing for a bad. You know, we are not going to name names, but we will attack kulingana na what is posting. Mm. Because I know it is likely that he's getting money from Jacoyo to discredit him. It's not him talking. Hiyo ni mtu Jacoyo is the one talking through him, but now he's got a blogger who is now popular. Mm. So such things you counter with popular bloggers. People like us, when we post something on online, kila mtu anangalia hii kitu inatoka wapi. Hiyo ni interesting sana. Lakini ulifanya nini? Journalism ulifanya wapi? Mimi nimefanya journalism. Nimefanya St. Paul's University. Ah. Nafanya international relations hii. Wapi? St. Paul's. Nafanya international relations. Ni hata ni pesa tu bado ni. Lakini najilipia tu pole na ngangana. Ah, lakini unakaa wapi? Unaweza kutana? Eh, mi tunaweza kutana. Mi ni vile tu ni I had minor operation. Oh pole. I had a minor operation, so saa hii hata bado nimepewa 10 days siendi kazi. Ah. So I'm supposed to go back again on the hospital on Tuesday next week. Then from there sasa ndio wataona kama niko sawa, sasa I can start working. Go back to work, but I'm just in the house. I stay in satellite in a very open place. In fact, that when you want us to meet, we can arrange to meet. Or Riruta? I stay in Riruta. Ah, okay. Just near police station, just next there. Lakini sasa hiyo alai, nataka tuangalie vile tunaweza kukaunta. Sasa ni vizuri umepiga, lakini unajua kosa ni kwamba umepigia lai na unaongea juu ya lai na nimekurekod, na mimi ukicheza na mimi utatombwa huko satellite. Samson, tafadhali bwana, ukitafuta pesa kwa politicians, chunga sana usicheze na watu wengine. Mimi niko na kazi yangu. Na mimi nilifanya computer science, sijafanya takataka St. Paul's. Nilifanya computer science USIU. Endo uchunge huko, uangalie huko. Tafuta watu kuchezea baba. Mimi si wa kuchezea. Wengine watakwambia. Na mimi ukicheza hapo satellite. Haya. Boss. Yani una... Hata wewe. Si ukitafuta pesa, unatafuta vizuri. Mimi na support bloggers. Na mimi hakuna watu naendea hata inji, hata blogger yote akishikwa hapa Kenya leo, hata akishikwa Uganda wapi, napiga kelele mpaka tolewe. Wengine tunaenda mpaka Tanzania kwenda kutoa sheria mbaya against bloggers. Alafu unanichezea ati unatafuta pesa jiwe kwa Elisha Akuba boss. Kwani Elisha Akuba ni nani? Ngoja takataka nipate boss. Nani? Robert. Eh. Hey. Huyu ni wewe ama huyu ni nani? Eh, hey, unaongea unafikiri umepigia Elisha, kumbe umepigia alai. Boss, hey, chunga sana bwana. Unajua ukitafuta pesa mimi sija. Hapa nje tura. Eh, hey, kimanyo pesa. Manyamanya kiyo maber. We manyo kinyinga. Ah, ne ina no kimati mra alai. Eh. Hey. Inga ma se deal ga ngai, Ki deal kora kani? Ani mpoka deal ngara kama sample.
Ati minyaka piche na ifunction na ngi maber. Ati minyaka piche na ifunction mitiyo. Iwinjo bwana, bwana moro kogocho na iwinjo. Bwana moro kogocho na, lakini nge nini nga matura ma ngi maber. Okuri kubeni igina na ina ina no kakitiri kitika ila. Iwinjo. Koro, aparo no oro na namba ni ito anima confused. Iwinjo na uo kodi, iwinjo. Kuro sama chako uwe ini madingi sana ano kane lesha. Ane lai. Okichako uwe tanyisi ni lesha. Wache ni Samson uire. Igochonde. Aninge ni kora bera bera rekoda. Winjo kako ni guogini tokoro gocho. Owono gocho na lesha. Ni omanyo pesa ginyinga. Ni inge ni tijini na timo ni obado maberi. Nakone omera. Weuso. Winjikima adwa konyi konya chien. Gima kikitime ngima ni. Kata in maskini machal nade. Kata in ithagori machal nade. Gimi bodongo ngima ni. En gima ingo e chunyi mingeyo na adier. Ile integrity yako ya ndani. Mane gimi thogo. Onge ja siasa kata mane neno ni jiwacho ni Uhuru. Uhuru poko miya karanduru. Kata ndu. We are not going to be able to do it. Nyaka bed gima, there is a reason why Allah is attacking Elisha. No, it's not just the Allah, no, is a whistleblower. Even though one ngamo, even though kata kuwa comment on your thing. Ni wa, ota kore kata rento. Bwana binge kama da, ganchi ya manmaru uti alfa beach. 5,000. Kana ero ni, ako leg selling apar prario prario. Robert. Tokuma nisi niya, ka ero na collect. Siling prareyo, siling prareyo kende, ok pra beach kata. Kutu propaganda, kata beya, an kata kwa miya pesa daka ataki. An kata kwa miya pesa machamo, tu beya mno, in mabea rumu kudito beya neno kuwati mu PR, tu wajina tie kumnakama. Koro. That's how we work bloggers, kwa nini kia? Gime kikitem, moka timbenya kiki usi chunyi. Kiki usi chunyi kata matin, kiki igoche ni ngato, nyise ni baba elisha, ana ye ikonye elisha. Aninge kata nao kataka, aninge nipo kandiko kata pacha kanya. Aningato kaka dior na kawuni, wachana constituency wakae. Nti gimoro matimore marach. To statement nino, kaka enino, okamedo kata mana koma mna, kata full stop. Kaka enino, kaka ketu. Mane gima ni wacho? Ano ka wacho, gima ketu. Tokoro kiwone Elisha ni guwak malichi. Elisha ni kata er ni di nyamolunde dosa nyamolunde chon. Elisha kikubuo gini ngato, hivu ni ngato MP, hivu ni koro bedo MP, niye ni gimoro malichi, ni tabu. Angima jala kekisa, gimanya lungi situra, impact angi namba ni koro. Ngeni, you can also help me. Gini, we mangeni gini pod record, koro ngada ngada kanyo, ibiro gocho bange. Magoto onge sida.